Na mtazamaji wa TNG, taarifa za hivi punde kutoka kaunti ya Nyamira kuhusu kubanduliwa mamlakani ama kukaa impeachment wake governor wa kaunti ya Nyamira, basi matokeo yametokea. Karibu, hiki ni kituo nambari moja cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji, taarifa za hivi punde kutoka kaunti ya Nyamira ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Nyaribo ameweza kuponea chupu chupu baada ya wakilishi wodi kupiga kura kuhusu kumbandua mamlakani. And of course kura zilizopigwa leo hii zilikuwa 34. Sasa kwa wale waliopiga 16 wamepiga ndio aweze kubanduliwa, na 18 wakikataa kwamba hasibanduliwe mamlakani, hivyo kumaanisha kwamba hataweza kukaa impeached. Ndio tu baadhi ya taarifa kutoka kaunti ya Nyamira ambayo imekuwa ikizua joto zaidi katika kaunti ya Nyamira. And of course nafahamu kwamba mwenzake wa kaunti ya Meru pia anapitia hicho hicho wembe, lakini taarifa zaidi nitakuwa nakufahamisha. Endelea kusubscribe. Jina langu mimi ni Omache, nitakupasha taarifa zaidi.